Serikali imetakiwa kujitolea kukabiliana na changamoto zinazokumba maeneo mbalimbali katika eneo la Pwani. Akizungumza katika bunge la kitaifa, bunge wa Jomvu Badi Twalib amesema wakazi wa eneo la Mireroni katika eneo bunge lake wanapitia changamoto sihaba licha ya kuwa katika kaunti ya Mombasa. Aidha, ameitaka serikali kuyaorodhesha maeneo yanayopitia changamoto ili kuhakikisha wakazi wanapata kwa urahisi huduma za serikali. Nasimama kuunga mkono kwa hoja hii specifically kwa Lungalunga. Kusema kwa Lungalunga najua, na Mheshimiwa Foromodo, yale ambayo amesema ni kweli, kwa sababu tukiangalia Lungalunga ni hardship area ama ni area ambayo iko na matatizo sana. Hata vile vile ndugu yangu Katana alivyosema, nataka kuungana kusema kwa Jomvu kuna mahali kunaitwa Miroroni, ambako huko kuna boda Kaloleni ambako Mheshimiwa Katana amesema na Rabai pia vile vile amesema. Kwa hivyo naomba Mheshimiwa Speaker, Mheshimiwa Owen Baya, kiongozi wetu, afanye bidii kuona kuwa area zote ambazo zimetajwa ziweze kuwa specified kama hardship areas. Unaona kama Mombasa kuna sehemu zina shida kubwa sana, lakini watu wakiangalia mahoteli, watu wakiangalia vile hali ilivyo, wanaona Mombasa ni mahali kwa starehe na hali watu maisha ni ngumu. Tujumuishwe kama hardship areas ama sehemu ambazo zina hali ngumu, na sisi tupate manufaa kama Jomvu. Wakati huo akiunga mkono mswada wa kusanyaji ushuru kwa serikali za kaunti, Baadi amesema kuna haja ya bandari ya Mombasa kutoa ushuru wake kwa serikali ya kaunti ya Mombasa kama ilivyo katika mataifa mengine. Mheshimiwa Speaker, nataka kumwambia sana ndugu yangu Mheshimiwa Owen ya kwa kuwa sisi kama county government ya Mombasa mpaka dakika ya leo bado tuna demand na bado tunaomba ya kusema kuwa ni haki yetu tuweze kupata ushuru unaotoka katika bandari ya Mombasa, kwa sababu leo hii kule Amerikani kuna bandari inaitwa Long Beach ambayo inalipa pesa kwa municipality ya hapo. Kule Afrika Kusini kuna bandari inaitwa Durban Port, municipality yao inaitwa Ethekwini, ambao wanalipa pale. Hivi kila mahali ukiangalia ni Antwerp ama mahali kwingine watu wanalipa. Kwa hivyo Mombasa kama port city, na wao wana haki ya kuona kuwa wapate ushuru ili kuona kama vile nchi nyingine zinavyoweza kupata ushuru kama port cities katika sehemu zao. Aidha, mhimizo wa bunge watakapo shiriki michezo ya bunge wa Afrika Mashariki hapa Mombasa kuhakikisha wanaleta manufaa kwa wakazi, huku wakisema wako tayari kuwakaribisha katika ile michezo ya East Africa ambayo inakuja Afrika Mashariki. Wabunge wote wakifika Mombasa waangalie kile wanachotumia, pia walipe ushuru. Hata ile kuambiwa na Mama Zamzam karibuni, mujue si bure, maana mimi najua Mama Zamzam amealika kuambia kama mama county, karibuni wabunge nyote, na mimi ninavyomjua mutakula matobosha, mutakula viazi vya nazi, mutakula samaki wa kupaka, mutakula mitai, hakuna yale mambo mengine. Naona Mheshimiwa Jeni kule anasema ehe, bado mutakula mishkaki, mutakula shawarma, lakini katika vyote vya nazi ambavyo mtakula Mombasa, na waomba kwa unyenyekevu, sisi ni waungwana, wasichana wetu msije mkawanyemelea. Kwa hivyo naona bwana Owen yuangalia haya masala, lazima muhimu iwe ni mambo ya makubaliano, iwe hayatakuwa mambo ya kishawishi. Wewe ukija usishawishi wasichana wetu bure, hiyo kila ambacho wataka kumshawishi msana, lipa pale ushuru katika county government ya Mombasa. Hawa wabunge wameolewa, wameoa, hawawezi nyemelea wasichana, wanafuata michezo peke yake kule Mombasa, na michezo inachezwa uwanjani mchana. Maneno ingine ya wasichana, sisi tutawaletea pesa tu. Hawa wabunge hawana haja wala tamaa wala chochote kuhusu wasichana wa Mombasa. Unataka niambie wasichana wa Mombasa waje wasafu chakula, watu wale chakula kile na nini, wafanye biashara, lakini hao sisi tutawaombea Mungu peke yake.
Mheshimiwa Speaker, nafikiri Mheshimiwa Wenbaya amemuelewa vibaya Mheshimiwa Badi. Sisi tuna ile tunatabia kuweza kulinda watoto wetu. Yeye kama yeye aje yale. Pengine kuna mwingine alikuwa na mawazo tofauti, huwezi kujua, lakini tunasema hivi. Njooni, mfurahi, kuna kaimati, kuna mahamri, kuna mambo mengi mazuri. Alafu watoto wetu wakiweza kuwasave, watawasave kama wana smile. Don't take advantage of that. Jueni ni watoto wetu wameolewa, wako sawa. Muje mfurahi, turudi nyumbani. Asante sana Mheshimiwa Speaker. Ali Vincent, Benvin TV.